Maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na rigadi, wewe saidia Wakenya. Maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na rigadi, wewe saidia Wakenya. Sisi zati kwa nyumbani. Si mimi niko hapa funyula leo. Nitakula ugali hapa na sukuma. Rigadi yako madhira, si ndio? Sasa tuache story ya kulaumiana sasa. Tunataka sasa tuone kazi. Nimeona wamekuwa kule kuisero. Wanasema ile pesa tulitenga ya Western Region bado wanatenga mwaka wa tatu. Kazi yetu itakuwa kuwakumbusha ukweli. Tukiamuka asubuhi tunakuambia ukweli. Sasa sasa hatuna kazi. Wacha tukwe tunakuambianga ukweli mpaka ile siku utasikia ukweli. Sasa kama mkisikia kuna kanisa nyingine yote hapa inataka mtu wa kuongea kama mimi wa kusema ukweli, mnanialika tena hapa. Hata mkitaka sasa nilete vigani vya shago tena hapa. Mnataka nilete vigani vya shago hapa? Hata tembea hii Kenya. Kazi yetu tu asubuhi ukisikia radio unasikia Malala anasema ukweli huko, vigani anasema ukweli huko. Mkitaka mtushike. Kama ni kazi mmechukua yetu. Sasa ile kitu mmebaki nayo ni maisha yetu. Na hiyo ni Mungu anapeana. Hiyo hamwezi gusa.